ni wananchi tuweze kufaidika. Mambo ya uvuvi tutayaimarisha kwa sababu tutakuwa na bandari za wavuvi kuanzia Lamu hadi kule Kwale. Mambo ya madini pia tutaimarisha pamoja na biashara zingine ambazo zinahusiana na wizara yangu. Mheshimiwa Rais, asante sana na Mungu atubariki na wananchi, serikali ndio hii. Hii mambo mengine mnasikia kwa barabara ati kutakuwa na uchaguzi kabla 2027. Hakuna uwezekano. Serikali ndio imaliza juzi, ni kweli siku hiyo. Kwa hivyo saa hii ni wakati mzuri wa kufanya kazi. Na rais wetu situmchapa kazi kabisa. Situendelee namna hiyo. Ndio. Mungu awabariki, asanteni sana. Amina. Mheshimiwa Rais.